Vậy thì đâu đủ rằng thấy rằng cái này đến năm là của cái gì font size desktop icon easy desktop icon easy kutaka kuziweka ziwe kubwa ziwe ndogo kutaka kuziarrange unavyotaka. Tunafanyaje? Hatua ya kwanza utaingia hapa right click, utakuja view. Kwenye view hapa, kwa mfano kama mimi naweka medium, naona zinavyopanda hizi hizi, naacha medium, nakuja tena hapa hapa naweka large, naona zinavyokuwa hizi zinavyoonyesha maandishi makubwa. Njia nyingine labda nikitaka niandu, kwa hiyo hii naweza nikaiweka hapa, kuja hapa tena auto arrange hapa, hii naweza nikaiweka hapa, unaona naipanga ninavyojua mimi hapa, hizi hizi hizi, yaani nitakuwa nazipanga nitakavyoelewa mimi hapa. Hii unaona hii, lakini pia naweza nikarudisha vile vile hapa, zinarudi tojana, naurudisha tena kwenye view tena hapa, naweka medium, unaona zimekuwa zimerudi hapo. Hii ndio namna ya kuchange font size ya desktop icon. Hizi ndio desktop icon hizi. Asanteni kwa kunisikiliza.